Awasha mikrofoni. Tulipokuwa tumepata hizi pesa, na sisi tuliuliza maswali kama hayo unayotuuliza leo. Lakini tuliambiwa tu kwamba hiyo ni sehemu yako ya maisha, umeongezewa kutokana na madaraka yako, uwe tofauti na mtu fulani. Kwa hiyo ndio kazi zako, sio kama ni mtu wa kulialia sataka jambo kadogo unaanza kulialia, lakini ukiwa na 2,500 kama kiongozi lazima uonekane tofauti na wengine. Sawa, utofauti huo uliofikiria ni upi? Basi ndio kama hivyo, badala kuonekana kwamba nina tofauti. Haya, kwa nyinyi mliosimama 12, kuanzia sasa sio maafisa elimu kata tena. Simameni hivyo hivyo. Afisa elimu wa mkoa atateua wengine, na nyinyi mtapangiwa kazi nyingine. Hatuna pesa za kutanua hapa.